Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. God bless you. Amen. Once again, may I thank the elders who are here. Starting from the very first day. When the convention started, I've seen people who are humble. People who love God. People who don't sleep because of the word of God. God always looks at the zeal. There was a man in the Bible. And this man, he trusted in God. He said the zeal of your house has really eaten me. And I've seen that same zeal. I can see it in the bride of Tanzania. And that is the zeal of the prophet Elijah. You know, Elijah loved God so much. He did not count how many enemies were against him. He knew that his God was more greater than all the enemies. I think that kind of zeal, it should be found amongst the bride in his last days. Hallelujah. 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 Do you know why I like so much talking about Elijah? Because people don't know who Elijah is. That's the reason we have so many confusions. At one time, Jesus just asked the disciples, whom do people say the Son of Man is? You know, he got so many different answers. Others say he's Elijah. Others say Jeremiah. Others they say it's just another prophet. Then he said, whom do you say the Son of Man is? The first question was to the world. Then the next question was to his disciples. We come to see that even the disciples never knew who Jesus Christ was. Because they were all quiet. Except for Peter. He said, for thou art the Christ. The Son of the living God. And Jesus in responding, blessed art thou, Simon, son of Bajona. For flesh and blood has not revealed this to you. But my Father in heaven. I say unto you, you are Elohim. And upon this rock, upon the rock, not upon Peter, but upon the rock. See, upon the rock, which was a revelation.
I shall build my church. Nitajenga kanisa langu. And the gates of hell shall not prevail against it. Na milango ya mzimu haitashinda. And that church, na hiyo kanisa, it is the church we see today. Ni kanisa tunaliona leo. And the Bible says, utaambia nasema, we are built upon the foundation of the apostles and the prophets. Tumejengwa juu ya msingi wa mtume na manabii. And Jesus Christ being the chief cornerstone. Na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni. And why do I talk about Elijah? Na sasa kwa nini naongea kuhusu Elia? Because that church should be in action today. Ni kwa sababu vile kanisa linapaswa kuwa katika vitendo leo. You and me, wewe na mimi, we are built upon the church. Tumejengwa juu ya hilo kanisa. Because everything is a restoration. Kwa sababu kila kitu ni urejesho. And God is restoring the original church back to Pentecost. Na Mungu anarejesha kanisa la asili Pentecost. Hallelujah. Hallelujah. Since as we know, kwa tangu tumefahamu, the spirit of Elijah, Roho ya Elia, has to come 5 times on earth. Inapaswa ije mara 5 duniani. So Elijah is a ministry. But Elia ni huduma. Which can have any other name but possessing the ministry of Elijah. Inaweza akawa ikawa na jina lolote lile lakini huyo mtu anakuwa na huduma ya Elia. We understand that Elijah was a man from Tishbe. Nipo tunajua kwamba Elia alikuwa mtu anatoka Tishbe. Why am I talking about this? Kwa nini nanena kuhusu hili? There are people who don't know who Elijah is. Wapo watu wasiojua Elia ni nani. There are people who don't know who William Branham is. Wapo watu wasiojua William Branham ni nani. We feel the message. Katika ujumbe, all this confusion you see, huku kuchanganyikiwa kwa chama kwa kuona, is the lack of understanding, ni kukosefu wa ufahamu, and the lack of having the Holy Spirit, na kukosa Roho Mtakatifu. That's why we have all this confusion. Ndio sababu tuna mchanganyiko wote huu kwenye ujumbe. Because without having the Holy Spirit, kwa sababu bila ya Roho Mtakatifu, this message will become as good as the old. Huu ujumbe utakuwa mzuri tu kama sheria fulani. A narrow-minded person cannot understand this message. Yule mtu mwenye akili za kimwili hawezi kuelewa ujumbe huu. This is why we have problems. Hiyo ndio sababu tunazo hizi shida. The message is suffering today. Ujumbe unapata mateso leo because of people who have private interpretation to the message of God. Kwa sababu ya watu wenye tafsiri binafsi kwenye ujumbe wa saa. We have so many false anointed who has risen in the last days. Wapo wakakuta wengi wa uongo waliokuja katika siku za mwisho. As my brother said last time, to say in the name of William Branham. Kama ndugu yangu alisema mwanamke alisema katika siku za William Branham, when he was around on earth, alikuwa bado yuko duniani, we didn't have false prophets and false anointed. Hatukuwa na wanabii wa uongo au watu wa mafuta wa uongo. Why? Because the prophet was around. Kwa nini? Kwa sababu nabii alikuwa bado yupo. Wote watu walificha vichwa vyao mchangani. But when the prophet went away, wakati nabii aliondoka, then they had to rise. Ndipo wakaanza kuinuka, bringing false interpretation. Wakileta tafsiri mbaya. The problem comes when the servant of God goes away. Unajua shida inakuja wakati mtumishi wa Mungu anaondoka. Even in the church, hata kanisani, when the pastor is away, wakati pastor ameondoka, the time is going to come back, ule mtu anarudi, he will find a lot of problems in the church. Atakuta shida nyingi kanisani. Why? Kwa nini? Spiritual life. Roho zitainuka. Paul said, after my departure, baada ya kuondoka kwangu, grievous wolves shall rise among against the church. Wale mbwembwe wakali watainuka katikati yenu, kati ya kanisa. Even
fantasy fields to draw away disciples to themselves. Watu wataibuka wakaanza kuongea maneno ya kushawishi kuwavuta kujifanyia wanafunzi nyuma yao. And this is what is happening everywhere. Na hiki ndio kinatokea kila mahali. So the people who are suffering are the saints of the living God. Kwa watu ambao wanapata madhara wanateseka ni watakatifu wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Many people, others believe William Branham is God. Wengine wanaamini William Branham ni Mungu. Have you heard the people preaching about that? Have you heard about that? There are a lot of preachers or churches who believe William Branham to be God. Kuna waumini wengi au makanisa mengi wanaamini William Branham ni Mungu. And some other group, they call the message of William Branham a leftover. Na wengine kundi lingine wanaita ujumbe wa William Branham mabaki masazo. They say he's dead, now it's us to take over. Sasa sasa ujumbe umekufa, ni sisi kutoa mamlaka au uwanja. Others therefore adopted messengers within the message. Wengine wametia mafuta wajumbe wapya katika ujumbe. There are others who comes with the false doctrine of 80th messenger within the message. Wengine wanakuja na fundisho la uongo la mjumbe wa nane kutoka katika ujumbe. We have them. Tunao. And who suffers? Na nani anateseka? The believers. Waamini. They are the one who suffers. How do anateseka? Because they don't know how to divide the word of God. Kwa sababu hawajui namna kugawana neno la Mungu. Hence they become scapegoat. Hata hivyo, they become scapegoat. They die for something they do not know. Hata hivyo ni wanakuwa kama mbuzi wa sadaka, wanakufa kwa kitu ambacho hawakijui. And remember, these people has to be there. Kumbuka hawa watu wanapaswa kuwepo. They are like Abiram, Dathan and Nicola. Ni kama Abiram, Dathan na Kora. They threw away disciples to themselves. Ama walijifanyia wanafunzi nyuma yao. You know, God opened the ground and they went to hell alive. Unajua Mungu alifungua ardhi wakaenda kuzimu wakiwa hai. Hallelujah. Hallelujah. Shall we stand as we read the word of God? Yes, but sasa tusimame kwa tunasoma neno la Mungu. We are going to read in Matthew in Luke chapter 17. Tunakwenda kusoma katika Luka sura ya 17. We shall start from verse 24. Tutaanza mstari wa 24. Luka 17, verse 24. Luka 17, 24. Mstari wa 24 Biblia inasomeka hivi. For as lightning that lighteneth out of the one part under heaven, kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka pande huu huu chini ya mbingu, shineth unto the other part under heaven, hata upande huu chini ya mbingu ukimulika. So shall also the Son of Man be in his day. Ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku yake. But first must he suffer many things. Lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi. And be rejected of this generation. Na kukataliwa na kizazi hiki. And as it was in the days of Noah. Na kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu. So shall it be also in the days of the Son of Man. Ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. They did eat, they drank, they married wives, they were given in marriage until the day that Noah entered into the ark. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina. And the flood came and destroyed them all. Na gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
Likewise also as it was in the days of Lot. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu. They did eat, they drank, they bought, they sold, they planted, they built. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. But the same day that Lot went out of Sodom, lakini siku ile Lot aliyotoka Sodoma, it rained fire and brimstone from heaven. Kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, and destroyed them all. Vikawaangamiza wote. Even thus shall it be in the days when the Son of Man revealed. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Shall we pray? Na tuombe. Our gracious lovely Father, Baba yetu mpendwa kwa neema, there is no scripture which is of private interpretation. Hayapo maandiko yanayofasiriwa apendavyo mtu. We only read this scripture, Father, depending upon you to come and interpret the word. Tunasoma haya maandiko tukikutegemea uje na ufasiri neno lako. For the letter killeth, but the spirit giveth life. Kwa sababu andiko huua, lakini roho huuisha. Only you, Father, can come to bring the understanding of this word. Wewe tu, Baba, unaweza ukaja na kuleta ufahamu sahihi wa neno hili. For the Bible says when he opened the ear, their understanding, they understood the scripture. Maana Biblia inasema alipofungua fahamu zao walielewa maandiko. Open our understanding this afternoon, Lord. Fungua fahamu zetu mchana wa leo, e Bwana. That we may understand the things pertaining to the supernatural of God. Ili kwamba tuweze kufahamu mambo yanayohusiana na ule ufalme na yale ya kimbinguni, e Bwana. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishiye. I bless the reading of the word. Ninabariki kusoma kwa neno. As I bless the all saints, Lord. Kama ninavyobariki watakatifu wote. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina kuu la Bwana Yesu Kristo. Amen. Amen. God bless you. We may be seated. Mungu abariki tunaweza kuketi. We are looking at the message entitled The Liberation of the Son of Man. Tunatazama ujumbe ambao una kichwa ufunuo wa mwana wa Adamu. The Bible says here, Biblia inasema hapa, thou shall it be, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Even thus shall it be in that day, hivyo ndivyo itakavyokuwa katika siku ile, when the Son of Man is revealed. Ambapo mwana wa Adamu atakapofunuliwa. The Bible doesn't say the Son of God here. Biblia isemi hapa mwana wa Mungu. The Bible is saying the Son of Man. Biblia inasema mwana wa Adamu. Hallelujah. Hallelujah. And when we understand who the Son of Man is, na tunapofahamu mwana wa Adamu ni nani, we should know that Jesus came into three sons' name. Tunapaswa kujua Yesu alikuja katika majina matatu ya uwana. When he came at first, alipokuja mara ya kwanza, he came as the Son of Man. Alikuja kama mwana wa Adamu. You remember the book of Ezekiel? Unajua katika kitabu cha Ezekiel, the Bible says the Son of Man can these dry bones live. Biblia inasema mwana wa Adamu au mwana wa mtu, je, mifupa hii inaweza kuishi? God was asking the Son of Man who was a prophet. Mungu alikuwa akimuuliza yule mwana wa Adamu ambaye alikuwa nabii. Because the Son of Man symbolizes a prophet. Kwa sababu mwana wa Adamu anawakilisha nabii. When you check from the book of Matthew to the book of John, unapotazama kutoka kitabu cha Mathayo kuja kwa kitabu cha Yohana, these four gospels, hizi njine, Jesus is addressing himself as the Son of Man. Yesu anajitambulisha mwenyewe kama mwana wa Adamu. Because Jesus came as a prophet. Kwa sababu Yesu alikuja kama nabii. Hallelujah. Hallelujah. Just like the prophet in the days of Ezekiel. Ni kama tu nabii katika siku
again. So the Son of Man is standing Jesus as a prophet. He came as a prophet of Nazareth. He ministered for 3.5 years. He was offered as a sacrifice. Thereafter he went. And before he went, he said, I must go. If I don't go, the Holy Spirit won't come upon you. He wanted to change an office. Since he had done away with the work as a Son of Man. And all his last work got finished at Calvary. That's why he said it's finished. It was finished with the plan of redemption for a human being. He offered himself as a sacrifice. He died and rose back from the dead. Since the work was now done, it was necessary for him now to leave. Hallelujah. Hallelujah. For people who believe that there are three gods, there was a need for the Holy Ghost to come somewhere also and start operating. Now, because he was the Holy Ghost also, how many believe Jesus was the Holy Ghost? Apostle who had the revelation.
revelation compared to the rest of the apostles. Paulo alikuwa na ufunuo mkubwa ukilinganisha na watu mitume wengine wote. He said, I'm the one who was born in due season. So mimi ndio nilikuwa nimezaliwa nje ya majira. I am the least but the greatest. Mimi ndio wa mwisho lakini mkubwa. For a greater revelation. Paulo alikuwa na ufunuo mkubwa. That there is something which is to come. Paulo alijua kwamba kuna kitu fulani ambacho kinakuja. In 1 Corinthians chapter 13, katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13, Paul is saying we know in part. Paulo anasema tunajua kwa sehemu. We prophesize in part. Tunatoa unabii kwa sehemu. When that which is perfect shall come. Lakini ile iliyo kamili itakapokuja. Which is in part of the itakuwa inamalizika. It is the revelation which he knew. Ni ule ufunuo aliojua. That is something which is perfect. Kwamba kitu fulani ambacho ni kamilifu. It is still to come ahead. Kipo njiani kinakuja. He was pointing to that which was to come with the prophet William Branham. Alikuwa anaelekeza kile ambacho kitakuja kupitia nabii William Branham. When you read Ephesians chapter 1, unaposoma Efeso sura ya kwanza, is the only apostle, ndiye mtume pekee, who is addressing the saints, ambaye anawahubiria watakatifu. He's saying according to how he has chosen you before the foundation of the world. Anawaambia kulingana na vile alivyowachagua kabla ya kumsingi ya ulimwengu. That's why he had given Paul a revelation to go back to the beginning. Ndio sababu Paulo alikuwa na ufunuo wa kurudi mwanzo. Last time I told you, mara ya mwisho niliwaambia, I said the only man who named the name of those impersonators Jannes and Jambres, it was Paul. Mtu pekee aliyejua majina ya Yana na Yambre katika Agano la Kale alikuwa ni Paulo. But those people appeared in the days of Moses. Lakini hao watu walijitokeza katika siku za Musa. Moses could not even mention their names in those 5 books in the Old Testament. Musa hata hakutaja majina yao katika vile vitabu vitano vya Agano la Kale. It took Paul to go back to the beginning. Ilimhitaji Paulo arudi kule mwanzo. And get a revelation of the name of those impersonators. Na apate majina ya hao waigizaji. Just like we have the prophet William Branham. Ni kama tu tulionana na nabii William Branham. The prophet William Branham came in 3 great ministries. William Branham alikuja katika huduma kuu tatu. Because he was the son of man. Ni kwa sababu alikuwa mwana wa Adamu. That's why the Bible did not say the son of God. Ndio sababu Biblia haikusema mwana wa Mungu. In the days of the son of man. Hata katika siku za mwana wa Adamu. In the days of the prophetic ministry. Katika siku za huduma ya kinabii. William Branham had a revelation of Moses. William Branham alikuwa na ufunuo wa Musa. He came as our Moses. Alikuja kama Musa wetu. With the message, the third Exodus. Akiwa na ujumbe kutoka kwa tatu. The first Exodus, it was when Israel came from Egypt to the promised land. Unajua kule kutoka kwa kwanza ilikuwa ni wakati wa Israeli wanatoka Misri kuja nchi ya ahadi. So the ministry of William Branham, kwa huduma ya William Branham, if you can check, Moses was given 2 signs. Kama ukitazama Musa alipewa ishara mbili. We remember the signs he was given when God called him. Na tunajua zile ishara alizopewa Mungu alipomwita katika kichaka kinachowaka moto. He told him to take his hand and put it in his bosom. Alimwambia achukue mkono wake aweke kifuani pake. When he removed his hand it was leprosy. Alipotoa mkono wake ulikuwa na ukoma. When he took back his hand, aliporudisha mkono wake ulikuwa umepona. He took the rod which he casted down, it became a serpent. Akachukua fimbo ambayo alitupa chini ikageuka kuwa nyoka. So those were the 2 signs given to Moses. Kwa hizo zilikuwa ishara mbili alizopewa Musa.
William Branham was also given the two signs. William Branham pia alipewa ishara mbili. To detect the diseases. Kutambua magonjwa. If he touches the sick person, kama akimgusa mgonjwa, his hand was becoming swollen by vibrating. Mkono wake ungeanza kuvimba kwa mitetemo fulani. Then the disease of the sick person would transfer to William Branham. Ndipo ule ugonjwa wa ule mgonjwa ungesafiri kuja kwa William Branham. Then you will know what kind of a demon he is dealing with. Ndipo angejua aina gani ya pepo ambayo anashughulika naye. And he was also given the ministry of Jesus Christ. Na pia alipewa huduma ya Yesu Kristo. When he had the ministry of Moses, alipokuwa na huduma ya Musa, which is the coming out, ambayo ni kutoka, then the ministry of Elijah, ndipo huduma ya Elia, which is the restoration, ambayo ni kurejesha, taking us back to Pentecost, kuturudisha Pentecost. That's why Jesus said truly Elijah must first come. Ndio maana Yesu alisema kweli Elia yuaja na atarejesha mambo yote. Then William Branham had the ministry of Jesus Christ. Ndipo William Branham akaona huduma ya Yesu Kristo. I've never seen such a ministry on a prophet. Sijawahi kuona huduma na hiyo kwa nabii yoyote. But I only saw it in William Branham. Lakini nimeiona tu kwa William Branham. Discerning the thoughts and the intents of the heart. Kutambua mawazo na siri za moyo. When he looks at you, akikutazama wewe, he will know what you are thinking. Atajua kile unawaza. And he will tell you what you are thinking. Na atakwambia kile unawaza. I remember he taught a certain woman. Nakumbuka alimwambia mwanamke fulani, that woman was sick. Huyo mwanamke alikuwa anaumwa. She was doubting William Branham. Na alikuwa akimtilia mashaka William Branham. Whether the power was of God or it was not of God. Kama je nguvu hizo zilikuwa za Mungu au si za Mungu. And she was saying, I think this one is a false prophet. Na alikuwa anajiambia nadhani huyu atakuwa nabii wa Mungu. And the woman got sick. Na huyo mwanamke akawa. When she went to William Branham. Na alipokwenda kwa William Branham. She wanted to be prayed for. Akataka kuombewa. When William Branham looked at the woman. Wakati William Branham alimtazama yule mwanamke. And he said. Na akasema. You can only be healed. Wewe utapona tu. If you take out those thoughts which you have against me that I am a false prophet. Kama ukiondoa haya mawazo ulionayo dhidi yangu kwamba mimi ni nabii wa uongo. See how he discerned the thoughts of that woman. Tazama jinsi alivyotambua mawazo ya huyo mwanamke. Then the woman said, how did he know that I've been thinking like this? Akasema, huyo mwanamke umejuaje kama mimi nilikuwa nikiwaza hivi? So it was a choice for her. Kwa ilikuwa ni nafasi kwa ajili yake to believe William Branham or not. Either amamini William Branham au asimamini. Then she said, forgive me because this is what I've been thinking. Akasema, nisamehe kwa sababu hiki ndio nilikuwa nikiwaza. And he said, there comes your healing now. Sema hapo sasa uponyaji wako waja. And you know those men came tempting the prophet. Na unajua kuna watu walikuja wakimjaribu nabii. Remember there were some times when he prayed for the sick, he had no power in him. Na unajua kuna wakati alikuwa anaombea wagonjwa na hana nguvu kwenye mwili wake. So he would sit down. Kwa hiyo angeketi tu chini. So there were people who were there like the Pharisees just to mock his ministry. Kwa hiyo kulikuwa na watu kama Mafarisayo wapo tu pale ili kufanyia mzaha huduma yake. They wrote a letter. Wakaandika barua. They said, we are sick, we've got cancer. Sema tunaumwa, tuna cancer. So when he sat William Branham, kwa alipoketi William Branham, one handed over that note to William Branham. Mmoja akampatia ile karatasi William Branham. So when he was seated, kwa alipokuwa ameketi, he looked at the paper. Akatazama ile karatasi. Cancer. Cancer. He looked at the people. Akatazama watu. He could not see cancer in there. Hakuweza kuona ile cancer. Then he said, but I can't see cancer in you. Sema, lakini siwezi kuona cancer ndani yako. Maybe as you were coming, maybe cancer could come upon you, but you can't see it. Labda kama ulipokuwa unakuja, cancer ilikuja juu, lakini siwezi kuiona.
Walikuwa watu watatu. Then one man started laughing now. Ndipo mmoja akaanza kucheka sasa. As he was laughing, na alipokuwa akicheka, anointing came from above. Ule upako ukaja kutoka juu. Then he stood up. Ndipo akasimama. He said, "Oh! Oh, it's you. Nimekufahamu, kumbe ni wewe. Can I have that paper again?" So, unaona nikapata hiyo karatasi tena. Get him the note. Kwa pamoja na karatasi tena. He said, "Oh, I've known you." Sema, nimekufahamu sasa. Yesterday you came to the meeting. Jana ulikuja kwenye mkutano. One of you was sitting there dressed in this kind of clothes. Wewe mmoja alikuwa ameketi pale amevaa mavazi haya. The other one was seated there dressed in this apparel. Na huyu mwingine alikuwa amekaa kule amevaa namna hii. And you were seated there, you were dressed like this. Na wewe ulikuwa umekaa pale umevaa namna hii. Now why are you mocking God? Kwa nini sasa mnamfanyia mzaha Mungu? And then the two upon hearing the description of their dressing, na wawili waliposikia kutajwa kwa namna walivyovaa, and there were so many people, na kulikuwa na watu wengi sana, then they realized to say we are mocking God. Ndipo wakajua, wakafahamu kwamba kweli wanamfanyia mzaha Mungu. Then they fell down, the two fell down to start confessing before William Branham. Wawili wakaanguka chini kuanza kukiri mbele ya William Branham. Then the other guy was just standing there. Ndipo yule mmoja alikuwa tu anasimama pale. Then Brother Branham said, "Oh, I've seen." Akicheka tu wakati ndugu Branham akisema, "Oh, nimeona." He threw the paper to him, "You can have your cancer." Akasema akamtupia karatasi na akasema, "Sasa unaweza kuwa na kansa yako sasa." And immediately cancer came down upon that man. Na mara tu cancer ikashuka juu ya huyo mtu. Before they took him out of the door, kabla hawakamtoa nje ya mlango, he died right there at the door. Akafa pale pale mlangoni. He went to hell. Akaenda kuzimu. Because of mocking Elijah. Kwa sababu ya kumfanyia mzaha Elia. The Bible says, Biblia inasema, thou shall it be, wewe na iwe hivyo kwako, in the days when the Son of Man will be revealed. Itakuwa hivi kwa katika siku ile ambapo mwana wa Adamu atakapofunuliwa. In the days of Noah. Katika siku za Nuhu. They went in. Waliingia ndani ya safina. There are three things mentioned here. Kuna mambo matatu yalitajwa hapa. In the days of Noah. Katika siku za Nuhu. They went in. Waliingia safinani. Rainfall came when they went in. Mvua ilikuja baada ya wao kuingia. But in Sodom. Lakini Sodoma. They came out, they went out. Walitoka. Amen. The Bible says, Biblia inasema, immediately Lot went out. Mara tu Lot alipotoka, it rained brimstone and fire. Kulinyesha kiberiti na moto. At first they went in. Mara ya kwanza waliingia. Then they went out. Nipo ya pili wakatoka. Now this time, sasa wakati huu, they are not going in. Hawaendi, hawaingii. They are not coming out. Wala hawatoki. But they are going up. Lakini wanakwenda juu. The flight is going up. Ndio wanaenda juu. Remember there was Lot, Elisha's wife. Palikuwepo na Lutu yule mwenye haki. The Bible says the sins of Sodom. Biblia inasema dhambi ya Sodoma. Lot was troubled. It troubled the soul of the righteous man Lot. Ilimtumbua, ilitesa nafsi ya mtu mwenye haki Lutu. And judgment came only Lot with his daughters were saved. Na hukumu ilipokuja, Lutu na binti zake pekee ndio waliokoka. And when they were saved, na walipookolewa, you know, it's time when God comes in the form of a human being. Unajua ndio huo wakati ambapo Mungu alikuja katika umbo la mwanadamu. In a gentle world, katika ulimwengu wa mataifa, when God appears in such a manner, Mungu akionekana katika hiyo hali, it means there is destruction to follow.
inamaanisha kuna uharibifu unakufuata. In the days of Abraham, katika maangamizi yanafuata, katika siku za Ibrahimu. In the days of Abraham, katika siku za Ibrahimu. That was a Gentile world. Huo ulikuwa ni ulimwengu wa mataifa. God called Abraham. Mungu alimwita Ibrahim. God called Abraham, separating him from three things. Mungu alimwita Ibrahim kumtenganisha kutoka katika mambo matatu. In Genesis chapter 12. Katika Mwanzo 12, come out from your country. Toka katika nchi yako. Why did he want Abraham to come out of his country? Kwa nini Ibrahim alitaka Ibrahim atoke katika nchi yake? He was separating him from a country spirit. Alikuwa akimtenga kutoka katika roho ya nchi. Because every country has got a spirit. Kwa sababu kila nchi inayo roho yake. So God wanted to separate Abraham from a country spirit. Because it does not speak your language. Kwa sababu na wao moja kwa mwingine kwa sababu haneni lugha yao. So God did not want Abraham to be involved in a tribalism spirit. Kwa Mungu akutaka Ibrahim ahusike na roho ya kabila. In our country, katika taifa letu, we've got churches of tribalism. Tunayo makanisa ya ukabila. We have the new apostolic church. Tunao kanisa la jipya la kimitume. All the leaders and the work, they come from Balose and from the Lozi people. Watu wote viongozi wanatoka katika watu wa Lozi. We have the SDAs. Tunao wa Sabato. That church is only for the Tongas. Hayo kanisa ni la Watonga peke yao. We have the Dutch, the Reformed Church. Tunao kanisa la Wadachi na matengenezo. That church is only for the Easterners from Chipata. Hilo kanisa ni la watu wa mashariki kutoka Chipata. We have the CMMA. Tunao hawa CMMA. And the United Church of Zambia. Na kanisa la Muungano wa Zambia. It is for the Bemba speaking people. Ni kwa ajili ya watu wanaozunguka wanaozungumza Kibemba. God does not want tribalism spirit. Mungu hataki roho za kikabila. That's why he separated Abraham. Ndio sababu akamtenga Ibrahim. From his own country. Kutoka katika taifa lake mwenyewe. From his kindle. Kutoka katika kabila lake. He said, come out from your father's house. Na ndipo akasema sasa toka kwa nyumba ya baba yako. Want the familiar spirits. Mungu anataka roho za kifamilia. Hallelujah. Hallelujah. A Christian is supposed to be free from all these spirits. Kristo anapaswa kuwa huru kutoka katika roho hizi tatu zote. I don't come from Zambia. Sitoki Zambia. You don't come from Tanzania. No, utoki Tanzania. You don't come from Congo. Utoki Congo. Kingdom of life. What the Bible says, was I prepared a summer by one spirit? We are all baptized unto one body. So that you are people from within mortal. We are not of this world. But we come from another world. God is separating us. That's why we are unique. Ndiyo sababu niwa kipekee. I can see the bride of Jesus Christ. Ndiyo sababu na kuona bibi harusi wa Yesu Kristo. Like William Branham saw a preview of the bride of Jesus Christ. Kama vile tu bibi William Branham alivyoona kimbele mwonekano wa bibi
wa bibi arusi ya Kristo. The bride was walking adorned in the word of God. Bibi arusi alikuwa anatembea anajiwa kipisa katika neno la Mungu. At first he saw Mrs. America. Mara kwanza alimuona yule binti America. Said he got sick in his stomach. Anasema aliugua tumboni. How Mrs. America looked like. Jinsi ambavyo binti America alionekana. Then God said, wait a minute. Mungu akamwambia anasema subiri kidogo. Show you the blood. Nitakuonyesha bibi harusi. Hallelujah. Hallelujah. By one spirit. Kwa roho moja. We are all baptized into his body. Sisi sote tumebatizwa katika mwili wake. We are going to Canaan. Tunakwenda Canaan. And in the Canaan we are going to is the Holy Ghost. Na Canaan tunayoendea ni Roho Mtakatifu. I can assure you brethren. Ninaweza kuhakikishia wa ndugu. We shall be saved by the blood of Jesus. Tutaokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. After we come to the full knowledge of the born again experience. Baada ya kuja katika ujuzi mkamilifu wa tukio la kuzaliwa upya. Except a man be born again. Isipokuwa mtu amezaliwa mara ya pili. He cannot see the kingdom of God. Hawezi kuona ufalme wa Mungu. To be born again. Kuzaliwa upya. To be transformed. Kubadilishwa. From the old nature. Kutoka katika asili ya zamani. To the new nature in Christ. Kupata asili mpya katika Kristo. And Christ is the word of God. Na Kristo ni neno la Mungu. You can only receive the Holy Ghost. Unaweza kupokea tu Roho Mtakatifu. When you are born again in truth and in spirit. Unapokuwa umezaliwa upya katika kweli na katika roho. Amen. The word of God does not come to anyone. Neno la Mungu haliji kwa yeyote. The word of God comes only to the Holy Spirit. Neno la Mungu linakuja tu kwa Roho Mtakatifu. The word and the spirit are one and the same. Roho na neno ni moja na sawa sawa. Jesus was the word of the eternal spirit. Yesu alikuwa neno la roho ya milele. The Bible says, Biblia inasema, in the beginning, hapo mwanzo, was the word, kulikuwa na neno. And that word, na hilo neno, was with God, lilikuwa kwa Mungu. And that word, na hilo neno, he was God, lilikuwa Mungu. And the word, na neno, became flesh, likafanyika mwili. Hallelujah. Amen. Hallelujah. You are the way. Where are the name? Hallelujah. Amen. Last time, mara ya mwisho, you know I asked people. Nawauliza watu, there's so much debate, more especially on Facebook or the internet. Wanashindana sana na bishana sana kwenye Facebook na internet. Because we've got believers who are not genuine believers on the internet. Kwa sababu tunawaamini ambao si waamini halisi kule kwenye mtandao kwenye internet. When you ask me, unaponiuliza mimi, mimi, what I believe in, kile ambacho ninaamini. Between who is greater? Kuhusu nani mkuu? Between the Bible and the prophet. Kati ya Biblia na nabii. Yes. Okay. The Bible and the prophet. Biblia na nabii. Is a prophet. Ni nabii. The prophet wrote the Bible. Nabii aliandika Biblia. The prophet interprets the Bible. Nabii anatafsiri Biblia. Hallelujah. Hallelujah. In the beginning, hapo mwanzo, if you say it's the Bible, kama ukisema iko kwenye Biblia, tell me which Bible did Abel write? So niambie Biblia gani Abel alisoma? Which Bible did Enoch write? Biblia gani Enoch alisoma? Did he write the Bible? Alikuwa na Biblia? There was nobody. Alikuwa na Biblia. Yet God was still talking to them. Lakini hata hivyo Mungu alikuwa bado ananena nao. That's why they wrote the Bible. Ndio sababu waliandika Biblia. Because the prophet. Kwa sababu nabii is a mouthpiece of God. Kinywa cha Mungu cha kunena. Is a prophet. Ni nabii. Is an interpreter of the Bible. Ni mfasiri wa Biblia. Now today. Sasa leo. We've got the false prophets. Tunao manabii wa uongo. Amen.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. We have false prophets. To now manabii wa uongo. Amen. Jesus Christ. Yesu Kristo. We shall read in the next. Tutasoma katika ujumbe. He had three ministries, three pools. Alikuwa na huduma tatu au mivuto mitatu. Amen. The first pool, mvuto wa kwanza, it was healing. Ilikuwa ni uponyaji. Everyone loved Jesus. Kila mmoja alimpenda Yesu. He was the Messiah. Alikuwa Masihi. Everyone wanted Jesus. Kila mmoja alimtaka. But when he entered into the second pool, lakini alipoingia katika mvuto wa pili, which was a prophecy, ambao ulikuwa ni unabii, people hated Jesus. Watu wakaanza kumchukia. They called him Beelzebub. Wakamwita Beelzebub. I tell you, nawaambia, I wonder why people likes prophecy today. Ninashangaa watu wanapendaje unabii. Is that a genuine prophecy which we see? The one ni unabii kwa nini tunauona kweli? Go deep papa. Oh, deep papa. Eh, professor, go deep papa. Eh, nenda kilindi papa. Can they follow prophecy, I tell you? The one who wakafuata unabii kweli. Prophecy is very stiff. No one can follow it. Unabii ni mgumu sana mtu anaweza kufuata. If prophecy comes here, come unabii ukija hapa. Start discerning the thoughts and the intents of everyone who enter. Anza kutambua mawazo na makusudi ya moyo hapa. What made the Pharisees to run away? Kila mtu kilichofanya Mafarisayo wakilio. Who has not seen the let him stone cast the first stone. Yeye asema dhambi atupe jiwe la kwanza. It was a prophecy because Jesus saw everyone was a sinner there. Ni mpani na pima na Yesu aliona kila mmoja ni mwanadamu hapa. Only that those people were not caught. Hawa tu watu ni kwamba hawakukamatwa. If they were caught, they were going to be condemned the same. Kama wakikamatwa wangehukumiwa vile vile. You know when your sin is covered, you are not caught. You may think you are a holy man. Unajua wakati dhambi zako hazitajulikana na haukakamatwa, unaweza kudhani wewe ni mtakatifu. When they shout to say here comes a thief, you even go and slap the thief. Watu wakiwa wanapiga makofi wakisema hapa kuna mwizi, unaenda hata unampiga makofi mwizi. But we've got very big thieves in the house of God. Lakini tuna wezi wakubwa sana kwenye nyumba ya Mungu. That one stealing from a fellow human being is better than the people stealing from God. Hata yule anaomwibia mtu ni bora kuliko yule anayemwibia Mungu. And God is calling them lopers. A loper is the great thief. Na Mungu anawaita wanyang'anyi, nyang'anyi au mkabaji ni mwizi mkubwa. Amen. Prophecy, you can't play around. Usicheze na unabii. Jesus, the prophet is saying because of prophecy, that is what made Jesus to die. Na nabii anasema kwa sababu ya unabii aliyokuwa anatoa ndio uliomfanya auawe. William Branham, when he was healing the sick, the whole world invited him. Wakati William Branham alipokuwa anaponya wagonjwa, ulimwengu wote walimuita. And the full gospel businessmen, the denomination, they were sponsoring his meeting. Na wale wafanyabiashara wa full gospel walikuwa wakifadhili mikutano yake. But when his ministry changed, lakini huduma yake ilipobadilika, when he started discerning the thoughts and the intent, calling them devils, alipoanza kutambua mawazo na makusudi akiwaita wao ma ibilisi, seed of the serpent, uzao wa nyoka, they wrote a letter, walimwandikia barua, putting human waste in the letter, wakiweka uchafu wa mwanadamu kwenye ile barua. They sent it to William. Wakamtumia William Branham. The way you see those things, jinsi unavyoona hayo mambo, sawa mema at you, ndivyo ndivyo tunavyokuona wewe. Why? Because of prophecy. Kwa nini? Kwa sababu ya unabii. Hallelujah. Amen. So the Holy Spirit, kwa Roho Mtakatifu, cannot come upon anyone, hawezi kuja juu ya yeyote yule, who cannot recognize the message of the messenger. Ambaye hawezi kutambua ujumbe wa mjumbe. Because I say it, the greatest is the prophet. Kwa sababu nilisema mkuu ni nabii. If you
nikakuuliza, where do you find Martin Luther in the Bible? Unampata wapi Martin Luther kwenye Biblia? Tell me where do you get John Wesley in the Bible? Ni wapi unapata wapi John Wesley kwenye Biblia? Do we have John Wesley in the Bible? Tuna John Wesley kwenye Biblia. To preach the seven church ages? Kuhubiri nyakati saba za kanisa. Is Irenaeus in the Bible? Ja Irenaeus yuko kwenye Biblia. Who preached about Irenaeus? Nani alihubiri Irenaeus? Who declared about Irenaeus? Nani alihubiri Irenaeus? It's the prophet William Branham. Ni nani William Branham? To make the Bible complete. Ili aifanye Biblia iwe kamili. That's why it is for the seals were opened. Ndio sababu kabla mihuri haijafunguliwa, the Bible was a closed book. Biblia ilikuwa kitabu kilichofungwa. You and me, we were dead in denomination. Mimi na wewe tulikuwa tumekufa kwenye madhehebu. It took the ministry of Moses. Ilitaki huduma ya Musa. Which is the coming out. Ambayo ni kutoka. We left the denomination of prison. Tukatoroka gereza la kimadhehebu. And we followed Jesus Christ. Tukamfuata Yesu Kristo. Through the revelation of the seven stars. Kupitia ufunuo wa nyota saba. Who are the seven angel messengers. Ambayo ni wajumbe malaika wa saba. To the seven church ages. Kwa makanisa saba ya kati saba makanisa. And William Branham. Na William Branham. Becomes the last messenger. Anafanyika mjumbe wa mwisho. All I can show you. Yote naweza kukuonyesha. All these parables you see in the Bible. Ha, hii yote mifano unaiona kwenye Biblia. They were for the time of the end. This time we are living in. Ilikuwa ni kwa ajili ya wakati wa mwisho huu tunaoishi. Those parables were not for the time of Peter, John and James. Hiyo mifano ilikuwa kwa ajili ya wakati wa Petro, Yohana na Yakobo. They are for our time now. Ilikuwa ni kwa ajili ya wakati wetu sasa. These are what made the Bible a closed book. Hivi ndivyo vilifanya Biblia ikawa kitabu. A man without a wedding garment. What is the wedding garment? Vazi la harusi ni nini? There was a man at the door who gave everyone who came in. Kulikuwa pana mtu mlangoni anampatia kila mmoja ile vazi aliingia ndani. And when you have a wedding garment, unapokuwa na vazi la harusi, when you dress into that robe, unapovaa hilo vazi, you all look the same. Yote inaonekana sawa. A rich man, yule tajiri, a poor man, yule maskini, a fat man, mmoja, all of us, wote, when we dress in that white, unapovaa hilo nyeupe, we are seated here, tunapoketi hapa. You say this one is a rich man and the poor man. And that wedding garment is the Holy Ghost. Na hiyo vazi la harusi ni Roho Mtakatifu. And when you receive the Holy Ghost, na unapokea Roho Mtakatifu, you are already in spiritual Canaan. Tayari uko katika Kanaani ya kiroho. And how do you receive the Holy Ghost? Na unapokea Roho Mtakatifu. Through the true genuine born again experience. Kupitia tukio halisi la kuzaliwa upya. When you come with a surrendered heart to God. Unapokuja na moyo uliojisalimisha mbele za Mungu. Why did God give the Holy Spirit to people in the days of Cornelius? Kwa nini Mungu aliwapa Roho Mtakatifu watu katika siku za Cornelio? The prophet is saying it is because of the heart which the Holy Ghost fell upon. Ni kwa sababu ya ile mioyo ambayo Roho Mtakatifu aliidondokea au aliamkia. They had the surrendered heart. Walikuwa na mioyo iliyojisalimisha. And when God looked at their hearts, kwa hiyo Mungu alipotazama mioyo yao, he had to give them the Holy Ghost even when they were not baptized. Alilazimika kuwapa Roho Mtakatifu hata kabla hawajabatizwa. And God is obligated to give the Holy Ghost to anyone. Na Mungu anawajibika kumpatia Roho Mtakatifu yeyote. As long as you have a surrendered heart. Ingawa tu una moyo uliojisalimisha mbele za Mungu. The first thing, believe in the Lord Jesus. Jambo la kwanza, mwamini Yesu Kristo. And accept him as your personal savior. Na mkubali kama mkombozi wako binafsi. And understand the revelation given by the prophet Messi. Na utambue ule ufunuo uliotolewa kwa na mjumbe. If it was necessary for Jesus. Kama
must first come. Aseme kweli Elia aliwaja kwanza. And restore all things. Na kurejesha mambo yote. How much more is it to you today? Sisi kani itakuwa muhimu sana kwako leo. How much more do we need to treasure his mercy? Ni zaidi ni sikani anapaswa kuthamini ujumbe wake. This message here. Ujumbe huu hapa. Came to teach the five-fold. Ulikuja kutufunza Biblia. Without this message. Bila huu ujumbe. I don't care who you are. Sijali wewe ni nani. If you think the prophet William Branham is nothing. Kama unadhani nabii William Branham si chochote. Give us his messages. Tupe jumbe zake tu. Bring his messages to us. Tuweke jumbe zake. Watu wengi wanajua tu William Branham ni malaki. But if we ask you, how is William Branham malaki? Lakini tutauliza, William Branham ni malaki kivipi? Are you able to tell people how William Branham is malaki? Unaweza kuambia watu jinsi gani William Branham ni malaki? People just say, malaki, 4, 5, and 6. Watu wanasema tu malaki, 4, 5, 6. Do you know how William Branham is malaki? Je, unajua kivipi William Branham ni malaki? Let us just explain a little there. So that you understand how William Branham is Malachi. Ili kwamba unaelewa jinsi gani William Branham ni Malachi. Amen. And when you understand how William Manuel is Malachi, na unapoelewa jinsi gani William Manuel Branham ni Malachi, I don't think you will ever go back to the way of that. Sidhani kama utarudi ulimwenguni tena. Look, our prophet. Tazama, nabii wetu is an Old Testament prophet. Ni nabii wa agano la kale. And not only an Old Testament, is a type of Malachi. Na si tu agano la kale, ni mfano wa Malachi. William Branham is Moses. William Branham ni Musa. I told you because the minister of Exodus. Niwaambia kwa sababu huduma ya kutoka, Moses as the minister of the physical Exodus. Musa alikuwa na huduma ya kutoka kimwili. William Branham a spiritual Exodus. William Branham alikuwa na huduma ya kutoka kiroho. Hallelujah. Hallelujah. Malachi the last prophet. Malachi nabii wa mwisho. And Malachi had a revelation of these two great prophets. Na Malachi alikuwa na ufunuo wa manabii wakuu wawili. Moses and Elijah. Musa na Elia. Whatever happened to Israel in the days of Malachi, chochote kilichotendeka kwa Israeli siku za Malachi, it is happening to the church in the days of William Branham. Inatokea kwa kanisa katika siku za William Branham. Malachi preached about offering and tithe. Malachi alihubiri kuhusu zaka na sadaka. He said when people cannot give tithe, then they die. Alisema wakati watu hawezi kutoa zaka na sadaka, ndipo watakufa. There's a case. Kuna laana. God spoke about a case in Malachi. Mungu alinena kuhusu laana wakati wa Malachi. But in Genesis, lakini kule mwanzo, the first offering was given in Genesis. Sadaka ya kwanza ilitolewa kule mwanzo. Two worshippers. Waabuduo wawili. One had a revelation, the other one had no revelation. Mmoja alikuwa na ufunuo, mwingine hana ufunuo. There is death in the offering. Kuna kifo kwenye sadaka. Do you know that there is death in the offering? Najua kwamba kuna kifo kwenye sadaka. The Bible says when you give, you let not in the left hand, no.
Biblia inasema unapotoka mkono wako wa kulia hata mkono wako wa kushoto usifahamu. Why is the Bible insisting in the left hand to know what the right hand is doing? Kwa nini Biblia inazuia mkono wa kushoto usijue kile mkono wa kulia unafanya? Because there is a death in offer. Kwa sababu kuna kifo kwenye. In the beginning there was natural death. Kwenye kwa wakati wa mwanzo kulikuwa na kifo kwa anayegemea kifo chake. And he called that place Bethel. Na akaita hiyo hapo mahali Bethel. Meaning the house of God. Ikimaanisha nyumba ya Mungu. He went to work there. Alienda kule kwa mke wake. When he came back, aliporudi, he came with wives. Alikuja na wake zake and the children. Na watoto. You know the story, the children until Joseph went to Egypt. Na unajua habari ya watoto wake mpaka Yusufu akaenda kule. They lived 400 years and after 400 years they came back. Waliishi miaka 400 na baada ya miaka 400 wakarudi. When they entered into the land of Canaan, kwa walipoingia katika nchi ya Kanaani, Joshua by inspiration, Joshua kwa uvuvio, without being there, alipokuwa hayuko pale, akiwa hayuko hakuwa kule mwanzo, when he was dividing the land, alipokuwa akigawanya ile nchi, he gave Judah, alimpatia Yuda the portion of Canaan, sehemu ya Kanani, exactly where Joseph slept, pale pale mahali ambapo Yusuf au Yakobo alilala. And in that land, na katika ile nchi, when they were dividing into small land, walipokuwa ingawa katika vipande vidogo vidogo, we understand that Bethlehem was found by Boaz and the managed to grab the allot. Ndipo najua kwamba Bethlehem ili kumilikiwa na Boazi, na Boazi ambaye baba yake alikuwa amemwoa Rahabu. And when he gave them the land, na alipokuwa amewapa ile nchi, he gave them exactly where that stone was. Aliwapa mahali pale pale ambapo lile jiwe lilikuwa. Because it was called Bethel. Kwa sababu ilikuwa inaitwa Bethel. So now it was founded. Bethel means the house. Sasa Bethel inamaanisha nyumba. And Lehem. Na ile Lehem means God's bread. Inamaanisha mkate wa Mungu. So it was given exactly there to become Bethlehem. Kwa alipewa pale pale ikawa Bethlehem. The house of God's bread. Nyumba ya mkate wa Mungu. And that that bread was Jesus Christ, the bread of life. Na huo mkate ulikuwa Yesu Kristo mkate. Who was born in Bethlehem. Bethlehem. God does not miss. Mungu akosei. Hallelujah. Hallelujah. So this William Branham, huyu William Branham is the seventh messenger. Jumbe wa saba. And you remember the Bible says the seventh. Na kumbuka kwa Biblia inasema yule wa saba. Seven belongs to God. Saba ni ya Mungu. Enoch was the seventh from Adam. He went to Enoch. Enoch was the seventh from Adam. Alienda kutoka huko. The bride in this seventh will go in rapture. Na bibi harusi aliye ambaye wa saba atakwenda kwenye kuoa. The bride are going in rapture. Bibi harusi atakwenda kwenye kuoa. Hallelujah. Hallelujah. So in the counting here, katika kuhesabu hapa, let me read here in the message. Hebu tusome hapa katika ujumbe. In Revelation chapter 61, verse 8. Would you read what? 61, verse 8. Mwaka 61, mwezi wa kwanza, tarehe 8. We are going to talk about numbers. Tunakwenda kunena kuhusu tarakimu au mahesabu. Amen. These numbers, hizi hesabu, you understand that man. Nitamuelewa huyo mtu. When you look at the seeds, unapotazama miuri, there are four horse riders. Kuna wapandafarasi wanne. The first one is a white horse. Wa kwanza ni farasi mweupe. Religious deception. Udanganyifu wa kidini. The cherubim is the face of a lion. Na hiyo kerubi ni
wa simba. The boldness of the lion. Ule ujasiri wa simba. That's the spirit which was in the believers in that age. Hiyo ndiyo ilikuwa roho iliyokuwa ndani ya waamini katika spirit. Because they were Nicolaitans. Spirits which entered into the church. And someone was on a white horse with a bow without an arrow. So he could not kill anybody. So the Antichrist changed the form. Remember, these were four Antichrist spirits. Elegios, you are farasi mekundu, bloodshed. Ni kumwaga damu. So when it came with bloodshed and the sweat, ilipokuja kumwaga damu na upanga, God gave the believers the spirit of a calf. Mungu akawapatia waamini roho ya ndama. Sacrificial. They died like sacrifice. Kujitoa sadaka wakafa kama vile wanatolewa. They carried the burden. Wakabeba mizigo. And the believers died that way. Na waamini walikufa namna hiyo. The black horse. Yasa, farasi mweusi. A wisdom of a man. Ufahamu au hekima ya mwanadamu. Because the salvation was taken away by the Catholic Church. Kwa sababu wokovu uliondolewa na kanisa la Katoliki. It was be a Catholic or die. Ni aidha uwe Mkatoliki au ufe. Now, sasa, the first one, ya nne, it's a dangerous spirit. Ni roho ya hatari. It's a pale horse. Ni farasi wa kijivujivu. It has got a deception. Ina udanganyifu. It has bloodshed. Ina kumwaga damu. And it has hell following. Na ina kuzimu ikifuatia ndani. It has got darkness in it. Ina giza ndani yake. So God saw, kwa Mungu aliona, that this spirit is so dangerous. Kwamba hii roho ni hatari sana. He anointed the believers. Akawatia mafuta waamini with the spirit of an eagle. Akawapatia upako wa hatari. Eagle is the message of the prophet. Hatari ni ujumbe wa nabii. You can't defeat the Antichrist only by reading the Bible. Wanakaa sadamu katika
where we belong. Hapo ndipo nyumbani kwetu. We belong to the capstone ministry. Sisi kwetu kwenye utuma ya kifungio ya kifuniko. Hallelujah. Hallelujah. So the prophet, but nabii, is giving us the message. Atupatia sisi ujumbe. Because the ego is the message. Kwa sababu tai ndio ujumbe. In this age, katika wakati huu, there is a pair of horses. Yupo pana farasi wa kijivuji. Because the enemy has raised the flag. Kwa sababu sasa adui ameinua mafuriko. God has raised the standard. Na Mungu ameinua kiwango. Not just make believers. Si tu wanaojifanya waamini. Not just unbelievers. Si wasioamini. Because this standard is only for the egos. Kwa sababu hiki kiwango cha tai peke yake. Egos, they will feed on fresh food. Watai watakula chakula kipya. And egos, they see from afar. Na tai wanaona tangu mbali. The first beast, na yule mnyama wa kwanza, walk on the land. Alitembea juu ya nchi. And it is fed by new. Na ili ilionyesha kwa maziwa. You see the lion feeds by milk. Unaona yule simba analisha watoto wake kwa maziwa. A cow walks by land. Na ng'ombe anatembea juu ya usonji. And it is fed by milk. Na inaonyesha kwa maziwa. A human being walks on land. Na mwanadamu anatembea juu ya usonji. And a human being breastfeed by you. Na ananyonyesha kwa maziwa. But an ego. Lakini tai. An ego does not walk on the land. Yeye anatembea juu ya nchi. Because an ego belongs to the sky. Kwa sababu tai yeye anabaki pake ni angani. An ego is the king of the sky. Like the four Hebrews. Kweli kama wale wa Hebrewia wanne. Isali F.
it's a number of earth of the deliverance. Ni dunia ni namba ya ukombozi wa dunia. Deliverance now, keep that in your mind. Sasa ukombozi sasa, hebu weka hiyo ndani yako. Deliverance cause I'm going to strike it. Ukombozi kwa sababu nakwenda kuligusia hiyo sasa. Just a minute. Dakika moja tu. Real heart. Kwa nguvu zaidi. See, deliverance. Tazama ukombozi. Now there were three Hebrew children in the furnace of fire. Sasa kulikuwa na wana wa Ibrania wa tatu katika tanuru la moto. But the fourth one, lakini yule wa nne, alikuja. He was deliverance. Ilikuwa ukombozi. Lazarus was in the grave 3 days. Lazaro alikuwa katika kaburi siku tatu. Yes. But when the fourth one came, lakini ya nne ilipokuja, he was deliverance. Alikombolewa. Number of deliverance. So it showed that these must have been something about that earth. What did I say? Mama, if you have been doing that job, now have you seen the mathematics of God? Has he done all of my studying? Is he saying three is completion? As anasema tatu ni ukamilifu, 4 is deliverance, 4 ni ukombozi, 5 is grace, 5 ni neema, and 6 is tribulation, na 6 ni dhiki, then 7 is completion, ndipo 7 ni kumalizika. Now when we count, we are counting Malachi, we are only going to get 4 as 7. Sasa tunapohesabu kuhusu Malachi tunakwenda kuchukua 4 na saba. We have told you that Malachi, the way Malachi, everyone knows, if you write it here, it has 47 letters. Tunachoambia kwamba neno Malachi tunapoandika hapa lina herufi saba. And William Branham has got 70 letters. Na William Branham lina herufi saba. So 7 belongs to God. Kwa saba ni ya Mungu. So now, how is Malachi? Sasa inawezekana je Malachi? Have you read the book of Malachi? Ya usiye kusoma kitabu cha Malachi. Malachi has got only 5 chapters. Malachi ina sura 5 tu. It has got 55 verses. Ina mistari 55. From chapter 1 up to the last chapter, count all the verses in Malachi to give you 57. Ukianza kwa hesabu kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho, hesabu mistari yote itakuletea 55. The whole book of Malachi only 57 verses, 54, 5 verses. Kitabu chote cha Malachi ni mistari 55 tu. 55. Amen. Amen. And out of 55, na katika mistari 55, 47 verses. Mistari 47. It's a direct voice from God talking to the priest as Malachi. Ni sauti ya moja kwa moja ya Mungu ikinena kwa wa makuhani na Malachi. Not that God is saying this. No, that says the Lord. God himself talking to the priest. Sio the book of Malachi and the Israel. Sio kwamba Malachi sio Mungu anasema hivi au pili anasema Bwana, hapana. Mungu mwenyewe ananena kwa Malachi na kwa makuhani. Amen. Because in Malachi chapter 1 verse 6, God is going on saying, if the father deserves this thing and your bosses deserves this, if you call me a father, where is my respect? Kwa sababu katika sura ya kwanza anasema kama baba yenu akitaka hiki mnaheshimu, au kuwena kutaka hiki mnaheshimu. Sasa mimi kama baba yenu, kama mimi baba yenu, iko wapi heshima yangu? You offer polluted things on my altar. Directly God is speaking to his people Israel. Unatoa vitu vilivyochafuka kwenye madhabahu yangu, Mungu akinena moja kwa moja kwa watu wake. 47. Mistari 47. How does it relate to William Branham? Sasa hiyo inahusiana vipi na William Branham? Hallelujah. Hallelujah. They are 77. Wana saba. But Malachi is 47.
Lakini Malaki anarubana sana. The voice of God talking to Israel, Malaki kote seke. Sauti ya Mungu kinena na Israeli kwa Malaki. Amsina sana, arubana sana, arubana sana. What about William Branham? Vipi kuhusu William Branham? When did William Branham started preaching the gospel? Lini William Branham alianza kuhubiri ujumbe? In 1933. Katika mwaka 1933. You remember at Oil River? When he was baptizing? Alipokuwa akibatiza. You remember what happened there? Unakumbuka kitoto kile cha pale? Adam started 1933 was going on preaching. Lakini kwa hiyo baba alianza mwaka 1933 akiendelea kuhubiri. In 1946 the angel appeared at Sabino Canyon. Na katika mwaka 1946 malaika akatokea katika mabonde ya Sabino. Giving him a commission, if you shall be faithful and sincere, and that he can make people believe you. Pia agizo kama kia maminifu na mnyoofu na wakifanya watu wakimamini. You know what the angel said? Unajua kile malaika alisema? But in 1947, lakini ilifika mwaka 1947, God allowed his message to be on tape. Seven is William Branham, and the Bible says
the prophet is saying, when you add the mathematics in the Bible, you calculate, you take the four there, you put the addition of the plus in the Yeah.
nani Bwana? He said, I am Jesus of Nazareth. Sa mimi ni Yesu wa Nazareth. Paul did not argue. Paulo hakubishana. He was expecting to hear I am Jehovah, but the voice said I am Jesus. Alikuwa anategemea sikie mimi ni Yehova, lakini sasa akasema mimi ni Yesu. And look at what he has written in the book of Acts chapter 20. Verse 28. Tazama vile ilivyo katika kitabu cha Matendo sura ya 28. Take heed amongst yourself with all the flocks. Nasema, hebu jichungeni wenyewe na kundi lote in which the Holy Ghost has appointed you as overseers. Ambao Roho Mtakatifu amewachagua kama waangalizi. Which he has purchased with his own precious blood. Ambaye amelinunua hiyo kundi kwa damu yake mwenyewe yenye thamani. Now does the Holy Ghost has the blood? Je, Roho Mtakatifu ana damu? Is the Holy Ghost super chesty? Je, ni Roho Mtakatifu aliyenunua? That was Jesus who died. Huyo ndiye Roho Mtakatifu. The Holy Ghost. Ile kama Roho Mtakatifu. So Jesus is the Holy Ghost. So Roho Mtakatifu. Jesus said, yes, I said, I am not playing for these alone. Amen. But I am also playing for those who shall believe in me. Naambia pia wale ambao watakao niamini mimi through their message. Kupitia ujumbe wao. He never said you shall only believe in me. Hakusema tu wale ambao wataniamini mimi tu. There's a channel to follow. Kuna mkondo wa kufuata. Amen. He that receiveth you, yeye atakayepokea mimi, receiveth me. Alipokea mimi. And he that receiveth me, yeye atakayepokea mimi, receiveth the one who sent me. Amen. Very simple. Amen. If you want the Holy Ghost, come on, come on, come on, come on. Just submit yourself. What is submission? What shall we do? Tufanye nini? That we may work in the work of God. What's your question? John chapter 6 verse 28. Johanna 6:28. What shall we do? Tufanye nini? Amen. That we may work in the work of God. Ili kwamba tufanye kazi ya Mungu. Jesus said, this is the work of God. Yes, I said, he ndio kazi ya Mungu. That you believe in the one whom he has sent. Mwamini yule aliyetumwa na yeye. Simple. Let's see. If Jesus sent you, kama Yesu alikutuma wewe as a messenger, kama mjumbe, we shall believe you. Sita kwa mimi. But if you are not there, kama wewe haupo, kama hayupo, get out of the way. Kama wewe si ondoka and believe the messenger alone. Na mwache mjumbe peke yake. Amen. Yes. Amen. My father, baba yangu, my grandfather, na babu yangu, na my great grandfather, na babu wa babu yangu, your great great grandfather, na babu wa babu wa babu yangu, they were there, walikuwa kule. When God chose William Branham, wakati Mungu alipomchagua William Branham, because your ancestors and my ancestors, they were not worthy. Kwa hiyo wale mababu zako na mababu zangu hawakustahili. Yeah. Amen. They were not worthy. Hawakustahili. So we have to accept the one whom God has sent. Kwa itabidi tukubali yule ambaye Mungu amemtuma. Amen. God sent William Branham. Mungu alimtuma William Branham. Amen. Believing in William Branham is not a sin. Kumwamini William Branham sio dhambi. Because the Bible, Paul says, imitate me or follow me as I follow Christ. Kwenye Biblia, Paulo anasema, nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Because if you don't follow him, kwa sababu kama umfuati, you and me, we don't have a God. Wewe na mimi hatuna Mungu. No matter how you can try to justify yourself. No, Jesus. Haijalishi jinsi gani unaweza ukajihesabia haki. Jesus doesn't know you.
Yesu hakujui. Amen. Jesus only know William Branham. Yes, anamjua William Branham pekee. That's why he said he truly Elijah must first come. Ndio maana akasema kweli Elia yuaja kwanza. You and me worship the God of William Branham. Wewe mimi tunamwabudu Mungu wa William Branham. Elisha, Elisha worship the God of Elijah. Anamwabudu Mungu wa Elia. Amen. Eliezer, Eliezer worship the God of Abraham. Anamwabudu Mungu wa Ibrahim. Nebuchadnezzar he declared in Babylon, alitangaza kule Babeli, let no one worship any other god. Mungu yeye asiabudu Mungu mwingine tena. All of us should worship the God of Shadrach, Meshach and Abednego. If you want the Holy Ghost, amen. I can assure you this evening, this is a lender the heart. Kwa moyo uliojitoa. Maybe you have been doubting this man. Labda umekuwa ukimtia shaka huyo mtu. We don't worship William Branham. Hatumwabudu William Branham. We worship the word which was in William Branham. Tunaabudu uliokuwa ndani ya William Branham. Amen. Because even Jesus, I'll give you the Bible. Unajua hata Yesu nakwambia pale Biblia. This is the Bible. Hii. Come on. Let it preach. Hebu tuache nibisi. You say it's the word of God. Mmesema neno la Mungu. Let it preach. Yacha yubi. Let me read to the last quotation I close. Hebu nisome pia kisha kunifunge. Amen. God is in a human being. Amen. No, you can die a man of time. Amen. This is not God. Who is your movie? That's why Jesus said, the letter here. Your man has said, and you go, amen. The word which I speak are life. For the letter here. My destiny. Give a flag. Maana andiko huwa lakini roho huishi. Amen. Now, thus, if the letter kile kipreze, kama andiko huwa wajibu, how would you believe? Because, yes, you call this the word of God. Utawezeke kwa mimi, kwa sababu ndiyo naita hili neno la Mungu. If it can preach, kama inaweza kuhubiri, there was no need for Jesus Christ, kwa kuwa hakuna haja Yesu Kristo, to become a human being. Afanike mwanadamu. Souls that are in prison now. Nafsi zote kifungoni sasa. This is the message I'm reading, then I cross. Souls that are in prison. Alafu nitafunga. Nafsi zote kifungoni. Asante. I want to show you what it means. Nataka niwaonyeshe pia inamaanisha. So you've got God, as long as your pastors are preaching the word of God, stay with them. That's what it does of Branham. Imani tu wakipelewa na ubiri neno la Mungu. Dumuni nao, hicho nicho ndugu Branham anasema. Stay with your shepherd. Dumu na mchungaji wako. If you cannot respect them, kama uwezi kuheshimu, I can assure you, naweza nikakuhakikishia, there's no party. God is not the God of disorder. Mungu sio Mungu asiye na utaratibu. God is the God of order. Mungu ni Mungu wa utaratibu. He wants everyone to follow the order. Anataka kila mmoja afuate utaratibu. Now listen, I'll start from verse 29. Sasa sikiliza ndaanza tangu kifungu cha 29. And what about you, church? Na vipi kuhusu ninyi kanisa? That about 6 or 8 months ago here. Ambao kwa miezi 6 au 8 iliyopita hapa. And standing here saying it is
thus saith the Lord. Na nikisema hapa nikisema hii Bwana asema hivi. Every prophet, kila nabii says thus saith the Lord. Usema Bwana asema hivi. But when Jesus just came, lakini Yesu Kristo alipokuja, he didn't need to say thus saith the Lord. Hakutaki kusema hivi asema Bwana. Because he was in the Lord. Kwa sababu yeye alikuwa ni Bwana mwenyewe. He said, verily, I said unto you. Alisema, amini nawaambia. Because he was in the Lord. Kwa sababu alikuwa ni Bwana mwenyewe. But every prophet came with thus saith the Lord. Lakini kila nabii alikuja hivi asema Bwana. But Jesus could not say thus saith the Lord. Lakini Yesu akusema hivi asema Bwana. Verily, I said unto you. Lakini alisema, amini nawaambia. Thus saith the Lord that I am going to Tucson, Arizona. Hivi asema Bwana anakwenda Tucson, Arizona. There will be a blast. Kutakuwa na mlipuko. And the seven angels will appear. Na malaika saba watatokea. You remember? Nakumbuka. Congregation says amen. Kusanyiko linasema amina. Not even God making it so real until the Look magazine took pictures of it. Sio hata Mungu alifanya iwe halisi. Paka wa gazeti na Luke lilipochukua picha hizo picha spiritual for soul ilionekana kiroho kimbele kabla kiroho materialized just exactly the same na ikafanyika vile vile tu ilionekana the seven angels which brought forth the winding up of all the scripture malaika saba ambao ileta kumalizika kwa maandiko yote so the kwa Biblia yote imalizika kwa ufunuo wa malaika saba. So what can you tell? Kwa unaweza kuniambia nini? You said Branham said the Bible is the absolute. He said that because there was no one who opened the Bible. Yes. Na unasema ndugu Branham alisema Biblia ndio yakini. Alisema hivyo kwa sababu hapa kwepo na yeyote kufungua Biblia. But he came now that he should make the Bible known. Na sasa alikuja ikoma aifanye Biblia itambulikane. Amen. All the mysteries of the entire Bible lays in the seven seals. Siri zote za Biblia yote ziko katika mihuri saba. So all the mysteries in the seven seals. Ni finished. Kwa sasa siri zote ziko katika mihuri saba. Zimeisha. With that end out, it's the mystery of the entire book laid in those seven seals. Sasa kwa huko kupeana ndio mwisho ndio kumalizika kwa siri zote za kitabu chote. Amen. And there is many sitting here today. Na kuna watu walioketi hapa leo was like they are present with me when it happened. Walikuwa pale walikuwepo pale pamoja nami ilipotokea. God keeping witnesses of the supernatural. Mungu akitunza mashahidi kwa ajili ya ile ya kimbinguni iliyotokea. Luke magazine proved the same thing. Sasa gazeti la Luke lilithibitisha jambo lile lile. It actually happened because it was God that told it. Ilitokea kiukweli kwa sababu Mungu alinena kabla. It was God that stands behind this way. Ni Mungu akisimama nyuma ya neno lake. To perform it when he says he will do it. Ili aweze kulitimiza pale ambapo amesema kwamba atalifanya. Therefore it's not some man kind of person like myself. Kwa sio mtu tu fulani wa kimwili kama mimi. That's among you people. Ambaye yuko katikati yenu watu. It's the internal God. Ni Mungu wa milele. Amen. He uses men, understand? Hutumia watu, hebu eleweni hili. That's true. Hiyo ni kweli. He does nothing outside of what he does by name. Hapana lolote nje ya kile ambacho ataweza kufanya na watu. We realize that that is agent. A man is the agent for God. Tunatambua hilo. Tunatambua kwamba mtu ndiye mwakilishi wake. That's what he chose. Hicho ndicho alichochagua. Why I don't know. Kwa nini sijui? He could make the sun to preach the gospel. Angeweza kulifanya jua lihubiri injili. He could make the wind to preach the gospel. Angeweza kufanya upepo uhubiri injili. He could make the wind to do
two. But he chose men. Lakini alichagua one, two. That was his idea. Hiyo ndio ilikuwa wazo lake. That human would speak back through human, not himself. Kwamba mwanadamu atamnenea mwanadamu, sio yeye mwenyewe. That's why he became flesh. Ndio sababu alifanyika mwili. That flesh can speak to a flesh. Ili kwamba mwili unene na mwili. Now he has gone. Sasa ameondoka. He has left flesh again. Ameacha mwili tena. These are the people you call pastors and ministers. Hawa ndio watu mnaoita wachungaji na wahudumu. That's why Jeremiah 3:15 says, "Behold, I will give you pastors." Ndio maana Yeremia 3:15 anasema, "Tazama, nitawapeni wachungaji after my own heart." Wanaofuata moyo wangu. Who shall teach you knowledge and understanding? Ambao watafundisha nini ufahamu na uelewa. So it is, if you cannot obey your pastors, kwa kama huwezi kumtii mchungaji wako, you can't obey William. Huwezi kumtii William Branham. You can't obey Jesus Christ. Huwezi kumtii Yesu. Because you are supposed to obey the one teaching you. Kwa sababu unapaswa kumtii yule anayekufundisha. The Bible says, "Let he who is being taught communicate well with the one who teaches him." Nasema yule ambaye anafundishwa awasiliane, aongee vizuri na yule ambaye anamfundisha. We have a problem with the message. When people need just two or three books. Tuna shida kwenye ujumbe wakati tunaposoma vitabu viwili au vitatu. Even when he was a song leader. Hata kama alikuwa ni mwimbishaji. Tomorrow he gathers a few people to say, "I'm a pastor." Kesho anakusanya watu wachache na kusema yeye ni mchungaji. Do you think to be a pastor is a simple thing? Unadhani kuwa mchungaji ni jambo jepesi? You know, many times I try to run away from being a pastor. Unajua mara nyingi sana najaribu kukimbia. I go tell my church to say, "Pray very hard for God to give you a pastor." So ombeni sana ili Mungu awape mchungaji. This is not a simple job. Hii si kazi rahisi. Your friend is snoring in their sleep. Wakati marafiki zako wamelala wanagoma. You are not down praying for them. Wewe uko pale chini unaombea. And you know what happened? Unaona kile kinachotendeka. Pastor chases so many demons. Na mchungaji anafukuza mapepo mengi sana. Then those demons, they go back, turn around, attack the pastor's house. Nipo wale yale mapepo yanarudi na kujenga na yanaivaa nyumba ya mchungaji. Then the same people who are the demons start opening their big mouth. Hey, the children to the pastors, they don't obey the word of God. I am forgetting those are their own demons. Nipo wale watu walio toa mapepo wanafungua midomo yao mikubwa na kusema, "Hey, fanyia mchungaji watoto wake hawakubali neno." Waanza kama ni mapepo yao yanayo na kwao. That's what the demon does. Hilo ndilo mapepo anafanya. They will go and attack the one who is trying to stand on the way. Watakuja na kumshambulia yule ambaye anajaribu kusimama kuwazuia. To be a shepherd, kuwa mchungaji, you stand between God and the evil spirit. Unakaa katikati ya Mungu na mapepo. Have you ever read this book of William Branham, Adoption? Uliwahi kusoma kitabu cha William Branham kufanywa wana wa mamlaka? All the saints shall gather together with their pastors in glory. Watakatifu wote watakusanyika pamoja na wachungaji wao tukufuni. And then you don't love your pastor, you hate him. Ndipo mpendi mchungaji wako unamchukia. How are you going to stand there? Utakwendaje kusimama pale? So the order of God is this. Kwa utaratibu wa Mungu uko hivi. There are seven church ages there. Kuna nyakati saba za kanisa pale. Anyone who is not in this age. Yeyote ambaye hayuko kwenye huu wakati. Even these shall not be found there. Hata hawa hawatakutwa kule. Paul with his own people. Paulo na watu wake. Columba with his own people. Columba na watu wake. William Branham with his own people. William Branham na watu wake. It's William Branham to go and explain to Jesus Christ what he did in this age. Ni William Branham aende aeleze mbele ya Yesu kitu gani alifanya kwenye wakati huo. Then William Branham uko is true original pastors who led the people, because it's not William Branham, but the pastors are the one who took care of those people. What mean we really apart from atakuja kwa ajili hao wachungaji ambao walikuwa wana makundi, kwa sababu ni wachungaji ambao waliongoza watu, sio William Branham mmoja kwa mmoja.
pastors will be calling the people. Ndipo wachungaji watakuwa wanaita watu wao. That's what the brother says. Ndio mama ndio mama anasema. Everyone must have a home church where to go. Kila mmoja anapaswa awe na kanisa la nyumbani anakoenda. Do not move from pillar to post. Usiende kutoka fika kizingiti mpaka ukuta. And Paul said, do not stop the gathering of together as the manner of some. Na Paul alisema siache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wote. Naambia, I want to be there. Msije kuwepo pale. But when God will be judging you. Lakini Mungu atakapokuwa akikuhukumu. You bring me because I cannot hide. Utanileta kwa sababu sitajificha. Ku kama ni testify. Utakuja na kushuhudia. Was that man from Lusaka not telling you? Je, ilikuwa ni yule mtu alitoa kutoka kwa shetani alikuwa anakuambia? The rich man was told they have Moses and the law. Je, yule mtu alimsaka kuambia? Kwa sababu yule tajiri alisema kwamba kama hawatasikia Musa na manabii. The rich man was told. Yule tajiri aliambiwa. They have Moses and the prophet. Wanaye Musa na manabii. Let them hear. Hebu wasikilize. Even you if you want the Holy Ghost. Kama wewe hata kama wewe unataka Roho Mtakatifu. You know what the prophet says? Unajua nabii anasema nini? In the message the lamb, the marriage of the lamb. Katika ujumbe la harusi ya mwana kondoo. He said the pastor is the one that gives the Holy Ghost to the church. Kwamba mchungaji ndiye anayetoa Roho Mtakatifu kwa kanisa. It's up to you if you believe him or you don't believe. Ni wewe ni jukumu kama unamwamini au humwamini. That's what he said. When you want your children to be dedicated, you take it to the pastor. Unapotaka watoto wako waweke wakfu, unawapeleka kwa mchungaji. The Bible says if anyone is sick, call for the elders of the church. Biblia inasema kama kuna mmoja wenu hawezi, amngoje aite wazee wa kanisa. So those scriptures cannot make a mistake. Hayo maandiko hayawezi kufanya makosa. If you have sinned, you have nothing to cry for. Go and explain the situation to the pastor. That's what he kama unafanya dhambi, una jambo la kulia, nenda ueleze hiyo hali kwa mchungaji. William Branham is saying that in end time evangelism. William Branham anasema hiyo katika ujumbe wa uinjilisti wakati wa mwisho. That's when you shall receive the Holy Ghost. Hapo ndipo utapokea Roho Mtakatifu. When you know true confession. Unajua kutoba ya kweli is what heals people. Ndio inayoponya watu. Is what forgives sin. Ndio inayosamehe. Is what brings the Holy Ghost. Ndio inaleta Roho Mtakatifu. So if you have things which are against you, kwa kama una mambo ambayo yako dhidi yako, don't come and explain them to me. Usije kunielezea mimi. I'm not your pastor. Mimi si mchungaji wako. You have no pastors. Go and explain things they cry for you on your behalf. Nenda ueleze hayo mambo yote. Watalia mbele za Mungu badala yako. If you have sinned, you have backslidden them. Don't hide because the Bible says kama unafanya dhambi umerudi nyuma, usijifiche kwa sababu yeye anasema yeye anaificha dhambi zake. He that hides sins shall not prosper. Yeye anaificha dhambi zake hatafanikiwa. But he that denounces them and forsake them shall find the mercy. Lakini yule ambaye anazikataa na kuziacha atapata rehema. So as we stand, kwa tunaposimama, I will help you, tawasaidieni, just to humble yourself, kujinyenyekeza tu, that you may make a decision if you have got something big, go and see your pastor. Ili kwamba ufanye maamuzi kama una jambo fulani kubwa, nenda umuone mchungaji. If it needs the counseling, go and see you and your pastor alone. Ne, kama inahitaji ushauri, nenda umuone mchungaji peke yake. Mimi sitaki kujua lolote. But as we stand, lakini tunaposimama, we pray a prayer of confession to God. Tutaomba maombi ya ukiri au kutubu. Shall we stand before God? Hebu tusimame mbele za Mungu. When we pray, every one of us should pray. Tunapoomba, kila mmoja wetu aombe. This is the last day of the meeting. Hii ni siku ya mwisho ya mkutano. People should pray, ask God that all these days of the meeting, let those blessings of desire come upon you. Watu wanapaswa waombe sana siku hizi zote za mkutano. Hebu za baraka zote zije juu yangu. After all of us will pray, baada ya sote kuomba, then
The host pastor will come and pray for all of us. Ndipo mchungaji mwenyeji atakuja na atuombe sote. Give us a song, we enter into the spiritual hymn. Tupatie wimbo ambao tuingiza kwenye kiwango cha kiroho. We should move out of this natural hymn. Tuondoke katika hii hali ya kimwili. Let's enter into the supernatural. Na hebu tuingie katika hali ya kiungu. We contact God in our prayer. Na tumguse Mungu katika maombi yetu. We will see, we will walk out here the different people. Mtaona tutatoka hapo watu tofauti. Can you come and give us a song? Je, unaweza kaja ukatupatia wimbo mmoja? Give us a song as we pray. Tupe wimbo tunapokuwa tukiomba. Shangilia msalaba mimi na hata simama hiyo ni kwa safari kivuli wa
gizani kwako. Ninaamini ya kwamba Mungu wetu, wewe ulitujua Bwana kabla ya kuzaliwa ulimwengu, na siku hii ulijua Bwana, na ulijua kwamba siku hii ni nani angesimama mahali hapa Bwana kuleta kile chakula cha uzima. Baba, watoto wako wamekuwepo mahali hapa wakila tokea Alhamisi, na leo ni mwisho wa mkutano Bwana. Ninaamini kwamba Mungu wetu, kila mmoja amekuja akiwa na shida mbalimbali, kila mmoja amekuja akiwa na haja, kila mmoja ameleta chombo chake ili kikaweze kujazwa. Lakini wetu wewe unaowapa watu shauku za mioyo yao, mpe kila mmoja shauku ya moyo wake. Kama shauku ya moyo wake ni uponyaji wa kiungu, mjalie hiyo Bwana. Kama shauku ya moyo wake ni kutumia pia wewe zaidi, mjalie hiyo shauku ya moyo wako wake Bwana. Kama shauku ya moyo wake ni baraka, mjalie baraka hizo Bwana, sawa sawa na shauku ya moyo wake. Na hii kweli tunapokwenda kufungana, tumekuona wewe mzima mwokozi wetu, ukitutetea Bwana, ukitushikilia Mungu wetu, ukituonyesha mahali tulipopungua, na hata Mungu wetu katushika kwa mkono wako ndani na kutuinua Mwokozi. Tunatoka mahali hapa Bwana tukiwa ni watu tofauti, si kama tulivyoingia Alhamisi, si kama tulivyoingia Ijumaa, si kama tulivyoingia Jumamosi, lakini si kama tulivyoingia asubuhi pia Bwana. Ninaamini Mungu wetu una njia zako za kuhakikisha Mungu wetu unafanya wewe mwenyewe na kwa majira na wakati Bwana. Baba, tulikuwa na siku nne za mkutano, na tumeona kwamba kumbe ile namba nne ni namba ya ukombozi Bwana. Baba, watoto wako wamekuja hapa wengine wakiwa ni wagonjwa Bwana, hebu siku hii ya nne Bwana iwe ni siku ya ukombozi wao, vile walivyokuja wakaribu wakiwa wamekombolewa. Kama mtu hajajazwa na Roho Mtakatifu akarudi akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu, kwa maana huo ndio ukombozi wake. Kama alikuja hapa akiwa anaumwa chochote, kama haoni akaone, kama ana ugonjwa wowote akaweza kupokea. Tuombea wote Bwana, tunakuhitaji Mwokozi, na umekuja hapa Bwana, usituache vile tulivyokuja. Tunatamani Mwokozi tukaondoke tukiwa watu wamebadilisha, tubadilishwe katika mioyo, tubadilishwe katika miili yetu, tukatoke tukiwa tumekombolewa kwa kila aina ya ugonjwa, magonjwa ya kiroho, tukakombolewa yote. Kila mmoja atatoke mahali hapa akiwa na jambo la kumshuhudia mwenzake, akiwa na jambo la kumshuhudia Mungu, kwamba Mungu amemtendea jambo katika Pasaka hii. Asante Bwana Yesu Kristo. Hata tunapokwenda kufungana, tukienda kila mmoja alipokuzoea, wewe Mungu wetu tuongoza salama wakati wa kuja. Tunaomba Bwana kwamba utatuongoza tena salama Bwana wakati wa kurejea makwetu. Na hii kwetu kuna vyombo vimetumia mahali hapa, navyo Mungu wetu vitakwenda kutumika siku ya kesho tena mahali fulani. Baba, naomba neema yako Bwana iwe juu ya vyombo hivyo Bwana. Naomba hayo yote katika jina la Yesu. Amen. Tunaweza kuketi kidogo. Kuna jambo hapa. Nijaribu kuandika vitu fulani. I try to write something here. Unajua nina furaha sana. You know I'm very happy. I'm very happy. I'm very happy. Nimefurahia sana huu mkutano. Vile ambavyo Mungu amewaleta watu wake kutoka Zambia. I'm happy to see how God brought his servant from Zambia. Hivi unajua, you know, kama ujumbe aliyokuwa anahubiri ndugu hapa aliyefanya shughuli, the brother was preaching here. Ulimwengu umeisha. The world is finished. Na umechakaa.